Kitoko Sound. Dingala Pfod. Side chick. Just look at the way one, she's dressed. Yeah. Do you? Guys, welcome to Tûirio Delicious. Omothe, you told me that if you can yagahana side cheek, talk about the side cheeks. Tumanya terere. How do you know you're a side cheek? Talk about in a relationship, how or who? Or is it your main cheek? No, a side cheek. Kumbe. Kogwe. Sit down, relax, and in the meantime, subscribe, share, give us a like, I mean, comment. Itumwe detemu no, and we'd like you to join us. Category. Mm-hmm. Can I hear? Yeah, of course. Okay, course. They got my car. Yes. Can I hear? You got a car back here. A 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 back here. Can you try the can you come wine to carry your mother my massage? That's a very nice topic. Oh, I need to sit down. Hiya. On our Hannah side cheek. Do you like it? Or the kid? You regret it? Do you regret it? Wewe Tom wakiuga hana side cheek. Uh-huh. I'm sure kwe maudu maria mageragira. Na getumigi ya kuu umenyewe side cheek. Uh-huh. For example, uti hidio gituweka side cheek. Afu niwora dictate toko mitaishi, toko shemania hana. Uh-huh. Kana? Kogo, Nenya? Kogo ukura kwa ukimenya tugana ga Thursdays, kana ni Fridays, ndani 8 p.m. Mm-hmm. Na hiti ya kadeti kaga postponu. Can I tell you? I can postpone. And actually, marrying to that, maudoma time, bado holidays. Mm-hmm. You see, there's this Easter, nikore Easter, nikore Valentine's, nikore Christmas, you know, nikore all these other public holidays. Most of the times, re, as a side chick, re, no expect that the mudo akure niyako kuhuri da kani yako kuhega time mukorona kani afternoon muspend nake oga korango ena wakani hamteja wa nambari hapa tu kani kwa sasa alafu as a side chick I know unajua wewe ujue wewe ni mupago wa kando alafu ya na kuri ari ginya ni makoyaga holidays lakini ukinotice mkiwa nao maybe kwa club mki hang out na mabeshte make hakuangi mtachitachi, hakuna mapenzi mob, nile tu, ni kama wewe ni beshte. Lakini mtu wangu ukipelekwa out of town, PDA iko 100%, unashikwa kwa waist, unaitwa babe. Lakini mwego kwa, you know, mkiwa area, nile tu, muna kunya tu, hawo. By the way, muki hang out in an area kudumuweka ine, uta notice on a introduction that gig we tatio ni babe wakwa uya tago wajiko introduction ni dira gira hau very short introductions uya tago queen short and sweet actually uya meka gari they do mwanga serere ite mwote gira hado ni ashamani ya na kamau murata wake haria mwela ay kamau hawa kuke uya tago queen by the way onga ni ya garage ni mwasho ni mumi mwida na shigana introduction ni mwida na shigana
alafu ukoraga most times unio ego waku yani anajua everything owe ginya rent yako owe ginya caretaker hakuhia menye landlord lakini wewe hauwezi sema anaishi wapi waigwaga unakwanga tu speculations by the way anaishi kile lakini sijui ni kile sijui ni wapi no way anajua kwako anajua kila kitu about you rather ya kutwara kwake mtu wangu wewe ni side yeah. Oh yeah, that yes. is so sad. And then for some reason doka na menye family yake monanaga ukamenya uyu niwe njoroge okay side ndagita kwa njoroge no anyway uyu niwe njoroge na that's it ndo ya rata ake ndo ya family yake ndo you know nothing uge mwaga thimu ine kuisha wewe contract imeisha hivyo tiko very true very true. And of course somebody karago na future plan when you're a side chick definitely hati the future plan ati murari riri ohoro wa ohiki kato hadigo shaira guitore tuwekero rashio never ever, never lie to yourself. So, to that point, introduction with family. By the way, can notice, so many types of friends. Kwe aratare, every time we hang out, as you know, lakini kuna wengine, aramoeka ineginya mushie, kwe arata ginya moeka ineginya mushie. Like those are the deep friends. As you go through hedio kama menya, watu wa family mtu wangu, hautawai wajua. Umenyaga kuna that set of friends, na nena mwenye waka no, most of the time. Aramo nyo waka no, ama mostly ni kukunywa na wao. By the way, to add to that, no, kore friends, ario dia goga koro ureto, oh, nwe baby wako. Na kwe friends, story ya kui na uga, weta kwa wajiko, asile ugodi ye. Oh no, what is an introduction by Tamari? You're a side chick, baby. Bad. Can I see it? So, this is some of the ways you know you are a side chick. Tatuya tere mudi kireri. Awe nilo atu ka side chick. By any chance. Tere mwe kora kyo side chick. Ata wanaume pia. Kina shao side men. Ni mpango wa kando. Ben 10. I think kashoni tukumari redia ina nanda kiria. Actually, to Ben 10. Gweshiria. Points isho tuga share side chicks. It marries with the men. Why go do reweto kwa mutimia ushio atera kuro ko share. Nakate ya kage hauno ko shukari ka. No pan intended. Kuino amagirira muno na kagore. Ishone some of the things you get as a man or even as a lady. Kugo muthikireria. Mutwira rari. Twire how they. What was the experience? Have you ever been a side chick? Yes. Na pia by the way, kwani makomboi wao wanajua wao ni side chick. Mimi ni side chick. I know it. Unajua umekubali, unajua anakuanga na bibi na watoto fulani, wewe hautaki watoto unataka kuwa side chick. Lakini for us sisi tunakuambia by the way si hakuna haja ukue mpango wa kando. Au weretwa wewe ni mpango wa kando. Hakuna mahali mnaenda. So tafutia familia yako ama And what goes around comes around. Yes. Come the intentions share we settle in the near future. If you become a side chick now, most probably on a radio kahika will go twice. Yaga kona side chick. You will be side chick ward. By another one. No, well, agi karo. Modo shio ni akiuretia moti mia kano wa rehe modoge. Well and good. Go ahead. Why not? She looks so excited. Kawina modo. Asha, no kutuwa tondo wa rehe. Cheers to not being side chick. Cheers to not being side chick. Oh, wow. Oh, wow. Kitoko sounds.